counselor. He was wearing green. Sort of a... My camera person. Wearing green, my gray. Guys, Merry Christmas! Merry Christmas! Karibuni, karibuni, welcome back. Before we continue, wacha tusalimiwe. Leo na tukana kamgeni. Tusalimiwe na mkuru na kakuru. Karibuni. Angalia kamera. Mama, si useme asante. Angalia uko. Useme asante. Useme asante. Angalia uko. Salimi ya watu. Mambie hi. Uko shy, eh? Uko shy. Hi guys. Si mnanijua, mimi naitwa Murio Kinjoka ama Mkuru. Leo nimewaletea mgeni. Surprise. Angalia huko. Kakuru, si angalie kule. Mama, angalia pale. Angalia huko. Ngai. Ngai mbele. Ana tunapiga picha mama. Tunapiga picha. Good girl. Salimia okay. Watu. Sama hi. So salimiane. Amewaangalia. So salimikeni on half behalf. Kwanza kwanza nikadengo. Tusikie comments. Shajua. Walijua kitambo sana. Sikuweza video ya kwanza. Okay. Salimikeni on her behalf. Yeah, and hope mekua na Christmas mzuri. Hope you've enjoyed. Tuliwaombea safari njema when you walikuwa na travel. Hope mko. I hope kila mtu wako sawa. Hope mlifika vizuri na mka have a good time. Na wenye hamu kuenda, hope ya mlienjoy mkiwa kwenye mko. Ya, hiyo ndo ilikuwa maombi yetu at the first place. So, tatusikie mkuru wako na nini leo? Mimi sina story. Wana, leo ni siku ya kakuru. Kakuru kako na nini leo? Mama. Ako kengine kamelala, kakamekataa majambos. So kakaamua lazima kaka hapa kaone tunafanyanga nini. No. Angalia huko tunashoot video. So I said kwa OCHA, as you can see the environment. Tuko Kishagi, karatina. Tulikuja huku kupumzika, kubarizi na kukula sikukuu na wazazi. Tukileta tukuru tukiwa tukubwa. The last time they were here walikuwa days old. Sasa ni wanawake wakubwa. Yeah, so nini me happen tangu tukuje. We came here on 23rd usiku. Tulifika na usiku usiku. Hapa tulicheleweshwa watu wakifanya video za kupark. Tunambia watu ulikuwa na park nini? Tulikuwa tunapark nguo za wakuru. Sasa nilikuwa nataka niache zingine nianze kuja huo sijabeba nini. Haya, lazima ninge take time. Make sure nimebeba kila kitu. Sana sana tu dresses. Singetaka kusahau na tu dresses. As I told you kwa that video tulikuwa tunakuja baptism on 24th. Hello. Back with me. So, nimebebea watoto vest. I carry four.
nurses, sita, liners, new moms mnaelewa hii maneno, and rompers, are in two form. Sweaters, socks, flannels, to trouser to bebe, to sita, coffees, and dresses. Since we are in the baptism, so to bebe to dresses, to kahivi. Tuliangi kwa vichwa tembe wacha tutubeba juu ya picha juu ya kupose lazima wakapose zeni za sahi. So room pose, here we go. Kazi yangu nimeipanga kienyeji. I think tunafaa kuwacha patizo za matosho for 2 days. Two days is in a trash. Can you dress just in case? Maybe I'll bang the dresses. Each try to forget, Shabaliza. We need soft weights. We need weights. Change mouth up here. Can I change it? You think so? I'm going to
Sweta zenye mtavu. Sweta nimeipa. Zenye tawe. Ni kiasi kwa size. Sayo wewe sweta sayo na kiwa. Pidi sweta. Si tukona ni tukona shorts. Hata sikuwa hivi. So hivi, that's it. Iza mbundo mungo za two days. Na unaona hii bagi yote. Na imeja. For only 2 days. So safari na watoto. Especially twins. And imagine all this bag. All this kebab. Asa hizo shows hazijae. Kwa na hata hazizi toshesu. So ya lafu naona singe taka jutuko tunenda church nikaona acha wave to dress instead ya venyo wamezoya to trousers ama rompers. Yeah, so that's why I decided to wave dresses waku wave dresses at least wakuwe to chana to zuri wakikuwa Christians. Mdoto wako vila nakuangalia ukiongelesha kamera. Hey. Unashindo unaongea na nani? Nataka nikuangalie. Chekesha kamera, chekesha watu mamu. Si chekesha watu. Chekesha watu. Chekesha watu mama. Ambia si leo. Nye. So, 24th. Tukarauka, mapema sana. Tukaenda baptism. Tukuru, tukabatizo. Sasa they are born again Christians. Sasa ni watoto wa Yesu. Tulimu na watoto wa Yesu. Mbele ni walikuwa? Bado walikuwa watoto wa Yesu, lakini hawakuwa wamezaliwa tena. They were not born again. Now they are Christians. Now they are Christian, they are born again. Kamwagiliwa maji. Haka kakuruka likuwa kamelala. Hako kengine kakalia sana. Kaliogopa father. Kalifikiria kakohozi juu ya kuvaa nguo za white. But by the end of the day, walibatizwa. Na hiyo shughuli tukamaliza na tukarudi nyumbani. Gracias.
Ndiyo. Yes, yes. Kama ni aje kakuru, ulifeel aje? Mama? Huyu wako feel kitu juu alikuwa amelala, kutaka kupata usingizi yake. Mama? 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 So, yeah, that was on 24th. 25th? 25th, tukaraukia church. At least, by the year, 24th ndo ilikuwa first time kuenda church. Yeah. But yes, so ilikuwa baptism 25th on Sunday, tukaraukia church. Tukaenda, at least walisikiza preachings, alafu wakalala. Walisikia nini? Walisikia nini? Huku wana venye walikuwa wanatulia. Walitulia, lakini kwani walisikia kitu? Yeah. Lakini wakua walikuwa anasikia. Okay. Tukaenda church, tukarudi. After church, nikapitishwa kwa bezi. Sijui ni bezi ya nini ya. Njua walikuwa hawa kwa wanakula. Ya soup. Ya soup. Dufu. Yeah, nikapitishwa kwa bezi. Kasalimia Josh. Kasalimia Josh. And they were so happy. Actually, ni venye tu singe make kunini. Kuchukua video. Walikuwa wamefurahia kuona twins. Ni kama ni big deal. Si big deal. Ni big deal. Wala hii. Anyway, they were so happy kuona twins. Especially kusikia ni wa Murioki. Huko anakuitanga hiyo jina ingine. Huko niko na jina. Huko na jina. Utaijua siku moja. So, walifurahia ati kusikia ni wa Murioki. And after hapo. Tukaja nyumbani. Kwa home. Kwa nani kuhana ati. Kwa shirona. Hello, hello, Merry Christmas. Oh God. Ndio tunatoka church. Tired. Kapita base. Base, yeah, yeah, inapanga base ya nini by the way? Yeah, ni si shopping center. Huko kwenye tulikuwa. Hapo kwenye kulikuwa na wanaume wengi. Nakaa base ya Miranda. Okay, rafu. Tumetoka base. Tunaenda home, home. Have a blessed, blessed year ahead. I think a video itawafikia jana. Siko sure. But just in case, Happy New Year. Happy New Year in advance. Be what Happy New Year? Merry Christmas. Happy and New Year. Happy New Year. Tuenda home. Yeah, una venye kunaka. I'm going already, but... You're on your camera. Hey, yeah, in Nanga Ninia. Hey, watu wabarikiwe, kubarikiwe. Na venye kunakaa vizuri. This is Karatina. Karatina Mukango, I think. Bado siko sure. Hizi majina za huko sizielewi vizuri. Mashamba. Nipyo grass. Nipyo, nipyo. Alafu kuna rile. Nivenye tu ya sijuari hizi pitia hapa. But tunananga hizo zingine. Za kutravel to Nanyuki. Nanyuki. But sijui inapitanga hapa sanga hapa.
kupika. Kupika. Yeah, kupika chako. Mm. But say kupika. So zina video nikipika. No. Napikanga by the way, napikanga chapo. Si nakupikianga chapo. But see, singe make jia hawa. Walikuwa kuna kamoja kakona kameno, so kana sumbua sumbua. That's why singe manage kusaidia. So sikuangi mlezi by the way. Nasaidianga sometimes, but sasa singe make jia yako kalimipara sumbua. Sumbi uliosha vyombo. Vyombo nazo siri ni hiyo, siri ni mimi. Sio ni kawaida like. Hey. I'm going to drink tea. Hizo vitu zilikuanga too fun, but for now imekuwa like a norm, so. Nije. Siongee tu, muongelesha wakuru. Hmm? Niwache kukula mikono. Anashanga kwa nini najiongelesha. Kwa tunaongelesha kamera. Hmm? So, what about you? My day was good. So good. Yes. Pia si tulijibamba. Vizuri ku take a break from job, from work, from everything. Ukuja kukaa huku kwenye kuna hewa safi, kuna miwa, kuna avocado, wanakula kuku. Kuna mangombe, ama mbuzi. Nanga mangombe, kuna choma. Kuna mangombe. Kuna. Kuna ngombe. Kama ngombe, sizikiwa mingi ni mangombe. Hapana, mangombe. Gakuru, sambia watu unafurahia. Umerudi huku ukiwa mkubwa. Umerudi huku ukiwa mkubwa. Jipigie makofi. Jipigie makofi. Makofi kwako. Hausumbui siku hizi. Sindio? Sasa ikamekuwa good girl. Sasa anafanya video anamaliza. Jipigie makofi. Ni tango support. Lazima support. And you're my fans. So, si hapo chini kwa comment section utuambie sikuku yako ilikuwa aje. Takuru. Takuru. Simama. Simama, acha kuogopa. Happy sister. Eh? Happy sister. Sister asleep. Sister amelala? Nope. Nope. Upi sister. Hamelala. So, I say next time tutakuja na tukuru tuote. Kakuru number 2, kamelala. Sikuja usalimia watu hii side. Kadogi hata maudo mashio. Sawa. Yoni brother wangu anakataa kusalimia watu. Anasema ni kamera shy. So sawa. Okay na mazuri. Mko kana shiro. Oh. Endi. Kakuru, Ravi had it. Ah, fuga video, fugue. Taru dedication. Mom? Mama? When are you going to do? So, guys, thank you so much. Now, I'll lumber to up. Bye. You continue liking, subscribing, kama uja subscribe, you comment. Those are comments by this in a song I'm very sana. So comments and share.
Lakus tupatane kwa the next video. Yes, subscribe. Just say to slay huku cha. Simuna wana viatu. Ah, chakuchoma. Eh, hata mimi nimekuwa mama. Eh, zina anashinda na leso. Lazima tufanye ile kitu. So, yeah, make sure you subscribe kama uja subscribe. Kwa the Muriukis and the Joker show. Kwa the Muriukis utaona hii sura hapo. Wewe, amka uonekane sura. Mama, angalia watu. Mama, angalia watu. Hiyo sura. Hiyo sura ndo utaona kwa profile. Juniwe na tuko na the Muriukis wengine. Kwa the Joker show utaona hii. Kwa the Joker show utaona. Hii ngumu, hii sura ngumu. So, bye bye. Patane kwa the next video. Bye. Bye watu bye. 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 Channel the other channel.